الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدى عباده بقصص الغابرين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، ndugu sote ambao tumehudhuria, tulikuwa na maudhui ambayo inazungumzia masala yanayofungamana na kumuomba Mwenyezi Mungu kwa maana ya dua. Kwa nini taasisi ya Islah ifanye jambo kama hili la kuwakusanya watu na kuwafanyia dua? Tukaeleza namna Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam mwenyewe alipotakiwa muujiza, alipoulizwa muujiza, alimuelekea Allah subhanahu wa ta'ala kwa dua. Na muujiza wenyewe si mdogo, muujiza ambao hajafanyiza mtume yoyote. Muujiza huo ni wa kuijiwa ni mwezi, alafu mwezi utamke kwamba wewe ni mtume. Walilitaka hilo watu wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tukaeleza jana kwa ufupi, dua hizi tunazofanya ni sawasawa tunatengeneza fence ya kujiwekea ulinzi kwamba yule atakaye kutaka ubaya atadondokea mwenyewe katika ubaya wake. Tukaeleza habari ya Abu Jahal. Sawa mwenyekiti? Naam. Tukagusa tukasema watu waliofanikiwa kwa maombi ni wengi. Tukaeleza kwamba tutaeleza kwa ufupi namna gani alivyopatikana nabii wa Allah Isa alayhi salatu wassalam. Nabii Isa tunajua kwamba ni kipenzi cha Allah na ni mtume wa Allah, ambaye katika asili ya maumbile ya kuumbwa wanadamu tumeumbwa katika sifa ya kwanza. Yuko mwanadamu aliyeumbwa hana baba wala mama, ambaye ni baba yetu Adam. Pili ni watu waliyeumbwa, mwanadamu aliyeumbwa akatokana na baba na mama. Na uumbaji wa tatu ni mtu aliyetoka katika ubavu wa baba tu, hana mama, naye ni mama yetu Hawa. Mtu aliyetokana na mama hana baba ni Isa. Lakini uzito huu umetokana na nini? Mpaka mwenyekiti apatikane kiumbe mwanadamu azaliwe pasina baba, kwani alikuweje? Tukasema tutazungumza habari hii. Turejee katika suratu Ali Imran aya ya 35. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumteremshia mazungumzo ya mitume Allah tabaraka wa ta'ala akafikia mahala akamwambia Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, idh qalat imra'atu Imrana. Ikumbuke habari ya mke wa Imrani aliposema. Alisema nini? Hapo ndio penye maneno. Watu wako hadhiri kwanza mwenyekiti. Naam. Wewe mwenyewe uko hadhiri? Sana. Uko hadhiri. Hapa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameletewa habari za kuelezwa habari za kina Nuhu, akina Ibrahim, akina Musa, akina nani, wote akaelezwa Nabii Muhammad. Ikafikia sasa uzito wa mazungumzo, idh qalat imra'atu Imrana. Wewe Muhammad, wewe ikumbuke habari ya mke wa Imran. Hii ndiyo habari ambayo tunatakiwa
kila aliyehudhuria aichukue na aone uzito wa dua. Kwani ilikuwaje? Mwanamama huyu mke wa Imran kwanza alikuwa ameshafikia utu uzima, kwamba mtu akifikia aghlabia kwa sisi wakati wa sasa, mtu akifikia miaka 60 70, ukimsikia amezaa amepata mtoto mwenye kitu, utashangaa hutoshangaa? Utashangaa. Sasa alifikia eji hiyo. Huyu mke wa Imran akiitwa Hana alipofika utu uzima, na alikuwa yeye huyu Hana ni shemeji lake na nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala akiitwa Zakaria. Sio, unanielewa? Katika familia hii, katika kuishi kwake, akiwa katika utumishi wa nyumba ya Mwenyezi Mungu, akimuona nabii Zakaria namna anavyoitumikia dini ya Allah, siku moja mwanamama huyu akiwa katika matembezi yake akapumzika katika kimvuli cha mti. Alipopumzika katika kimvuli cha mti, akamuona ndege. Yule ndege amekwenda akatua katika mti. Kulikuwa na kijitundu kile, ile nyumba ya ndege. Akamuona kuna kinda wa ndege yumo mule ndani. Yule ndege akawa anatoa chakula, anamlisha nani? Anamlisha mwanae ambaye ni kinda wake yule. Kisha akawa anamnywesha na maji. Yule mama yakatokea matukio katika moyo wake, hata ndege anapata raha ya kumhudumia mtoto, mimi nimekosaje? Pale pale akatukia matukio katika moyo wake kwamba atamani na yeye kupata mtoto. Sheikh, sijui tuko pamoja? Baada ya tukio lile, yule mwanamama alipoona tukio la yule ndege akatamani kupata nini? Mtoto. Lakini yeye kishakwisha, umri umeenda, atafanyaje? Pale pale akamuomba Allah tabaraka wa taala, ya Rabbi, ikiwa huyu ndege umemruzuku mtoto, mimi ninaishi na familia iliyokuwa bora, shemeji yangu ni mtume, na mimi ninatamani nipate mtoto, ninakuomba ya Rabbi unipe mtoto. Mtoto huyo utakayenipa aweze kuwa katika nini? Katika watumishi wa nyumba yako. Kwa nini alitamani hivyo? Kwa sababu mume wake alikuwa ni saadatu minas salihin, alikuwa ni mtukufu katika watu wema waliokuwa pamoja na nabii wa Allah ambaye ni Zakaria. Huyu mama alipomuomba Allah tabaraka wa taala aweze kumpa nini? Kumpa mtoto ili aweze kuihudumia nyumba ya Allah tabaraka wa taala. Kweli Allah subhanahu wa taala akamjibia dua yake. Ndio Allah anatuambia, idh qalat imra'atu Imrana, wewe Nabii Muhammadi ikumbuke habari ya mke wa Imran. Alipojihisi sasa tayari ana ujauzito, sasa alisema kwa kupitia maneno ya Allah tabaraka wa taala, Rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara. Sikiliza maneno. Bihana, baada ya kwamba sasa Allah amemtengeneza uzuri, amepata ujauzito, alipohisi sasa ni mjamzito, akaomba dua ya pili. Dua ile ya kwanza ilisababishwa na yeye kitendo cha kuona nini? Sijui mwenye kitu tuko pamoja? Dua ya kwanza alitamani apate mtoto kwa kumuona ndege anafanyaje? Anamhudumia mwanae. Lakini leo mwanadamu wa leo, mwenye kitu, wewe unaweza kumuona kunguru anamhudumia mwenzake, wala uwezi kujali. Wakati asili ya sisi wanadamu kuzikana sisi
Sisi wanadamu elimu yetu tumefundishwa na kunguru. Sio mwenyekiti, tuko pamoja? Tuko pamoja eh? Bas yule mwana mama baada sasa ya kuona amekwisha kuwa na ujauzito, Allah amemjibia dua, anatakiwa afanye nini? Amrudie yule aliyemuomba. Tofauti na leo mwenyekiti, sisi wewe na mimi tukiomba, tukishafanikiwa tunatimua mbio na Allah hatumtaki tena, na wale waliyefanya zile dua hatutaki kukutana nao tena mpaka tukwame tena. Si mwenyekiti, unanielewa? Nakuelewa sana. Huyu mama yeye amerudi kwa Allah tabaraka wa taala. Si shekhe, tunaelewa naye? Akamwambia sasa kwa dua ya pili, sio ya kwanza, akamwambia Rabbi, Mola wangu inni hakika mimi nadhartu laka, nimeweka nadhiri kwa ajili yako wewe. Kwa ajili gani? Kwa ajili ya kunijalia kupata ujauzito, ma fi batni muharrara, ambacho kilichomo tumboni mwangu wewe ndio unakijua. Muharrara, ninakuomba wewe ufanyaje? Nimekijalia kuwa ni wakfu. Nani anaweza akakamata ujauzito leo akasema mwanangu aliyo tumboni kwamba nikimzaa nimemtoa wakfu kwa ajili ya Allah? Nani? Hakuna. Akasemaje yule mama? Fatakabbal minni, basi nikubalie mimi maombi yangu. Mara ya mwanzo nimekuomba, umenikubalia, na mara hii ya Rabbi nikubalie kwamba hichi nilichokibeba tumboni mwangu, ambacho kipo tumboni mwangu muharrara, kiwe ni wakfu illa, kwa ajili ya kutumikia Allah tabaraka wa taala. Innaka, kwani hakika wewe, As-Samiu, ni msikizi wa kukubali dua. Kwa nini aseme innaka anta Samiu? Hakika wewe. Kwa nini ije hapo? Kwa sababu alimuomba mara ya mwanzo na Allah tabaraka wa taala akamsikiliza maombi yake, akamjibu, akajalia kupata ujauzito, na kweli akaukamata ujauzito. Sasa anamuomba kwa mara ya pili. Wewe wasikia dua, wewe unakubali dua wewe. Sasa ibara tulizopewa na wazee tunatafsiri innaka, hakika wewe, anta Samiu, hakika wewe ni mwenye kukubali maombi. Tafsiri za wazee wetu hizo. Hakika wewe ni mwenye kukubali maombi yetu. Wazee wetu ambao wao wamesomeshwa na hao mashekhe kina Sheikh Ramia. Sio mwenyekiti, unanielewa? Sana. Ndio ibara zao hizo. Akasemaje? Al-alimu, na wewe ni mjuzi. Mjuzi wa nini? Wa kile kilichomo tumboni mwake. Baada ya mwana mama huyu kuomba dua hiyo, sasa amepata ujauzito. Ni kweli yakatokea mambo sasa. Mume sasa naye anataka kuleta ujuzi wake. Sijui shekhe, unanielewa? Mume hakufikiria hata siku moja amuombe Mungu ampe nini? Alikuwepo tu. Lakini sasa mke wake amemwomba Mungu, akajalia kupata nini? Ujauzito. Na anafanya dua hii ya mara ya pili, anafanyaje? Anamuomba Allah tabaraka wa taala, falama zawjuha. Watu wa sharhi wanatuambia yule mume wake, mume wa Bihanna, ambaye ni mama yake na Maryam ambaye ni mama yake Isa. Sasa akasema falama zawjuha, mume wake akamlaumu sana. Inakuwaje wewe, kwa nini usingeomba wa kiume moja kwa moja bana? Wewe unasema tu lakini mwanzo wa dua alikuwepo. Sio, unanielewa shekhe? Hapa wengi wanaokuja ni akina mama. Mafanikio yakipatikana, mwenyekiti, na wewe mafanikio yakianza kuja, alafu unaanza kudai wewe wa kwanza matumizi, unaanza kupanga bajeti kabla ya aliyeomba kwa Mungu. Kuna watu waume zao wanakwenda kufanikiwa kwa kupitia dua hizi. Mwenyekiti, unanielewa? Lakini wakizipata tena huduma nyumbani zinakuwa sio bora.
inshallah Mwenyezi Mungu awarekebishe mioyo yao. Akamwambia, haithu atlaqta fi nadhrik, kwa nini wewe umeachilia tukaona akija wa kike au wa kiume sawa sawa? Walam tuqayyiduhu bidhakar, kwa nini hukufunga kiaga na Mungu umwambie nataka wa kiume? Sheikh Salim, tuko pamoja? Naam, tuko pamoja. Sasa yule mama akawa sasa anazongwa na mume na huku, lakini ujauzito tayari, dua imekubalika. Sasa Allah tabaraka wa taala asemaje? Falamma wada'ataha qalat rabbi inni wada'ataha untha wallahu a'lamu bima wada'at. Yule mwana mama Bi Hanna sasa si alikuwa ameomba kwanza, amekubaliwa dua kwa mara ya mwanzo, kwa mara ya pili sasa ameomba ujauzito. Aliomba mtoto akapata, si ndio? Ujauzito, na akamuomba dua hii ya pili kwamba afanyaje, amekitoa kile kilichomo tumboni kwamba kiwe ni wakfu. Shika hapo, kiwe ni nini? Wakfu. Sasa falamma wada'atha, alipomzaa yule mtoto akawa ni wa kike, qalat, akasema yule mama, akamrudia nani? Allah. Leo sisi tukipata hata kutoa 1000 2000 sadaka hatutoi, tunatumia zote kwenye matumizi yetu, hatumkumbuki yule aliyefanyaje, aliyetugea kile ile riziki, aliyetukunjulia, haturudi kwake. Itakuwaje tufanikiwe? Tunatakiwa turekebishe pia kwa upande wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falamma wada'atha, basi alipomzaa, qalat, alisema rabbi, mola wangu, inni wada'tuha untha. Umeona mume kaka pembeni tena, Yesi alimlaumu, anasema tena mbona tushirikiane? Uone waume leo walivyo, na ndio desturi yetu sisi. Si kazi yetu kulalamikia pembeni tu, lakini unaona dua ya mwanamama anapotembea. Alianza yeye kwenye ndege kule, katamani mtoto, kapambana. Dua hii ya mara ngapi? Anamueleza Allah tabaraka wa taala, wada'tuha untha, mimi huyu uliyenibarikia nimemzaa ni wa kike, wallahu a'lam bima wada'at. Yeye anamsimulia Allah, anamueleza Allah, na Allah aliyakuwa ni mjuzi zaidi wa kile alichokizaa, kwa sababu tangu kiko tumboni alikuwa anajua. Walaysa dhakaru kal untha, anamueleza Allah, Allah we, na hakuwa mwanaume ni sawa sawa na mwanamke. Wa inni samaituha Maryam, kwa kuwa nilimuweka wakfu huyu mtoto nikimzaa awe mtumishi wa nyumba ya Allah. Wa inni samaituha Maryama, na mimi nimemuita Maryam kwa maana jina Maryam mtumishi wa nyumba ya Allah. Mwenye kitu unaelewa? Maryamu maana yake yoyote hapa, kama kuna akina Maryamu, uambie tafsiri ya jina hilo ni utumishi wa kutumikia nyumba ya nani? Waende wakapige deki misikitini, wakafagie misikitini, waulize kwanza hapo. Wapo akina Maryamu, Maryam ni utumishi wa nyumba ya Mungu. Hapa yule Bi Hanna akaona nimezaa mtoto ni wa kike, akarudia dua mara ya ngapi? Ya tatu. Dua ya kwanza baada ya kumuona ndege, dua ya pili ni kuomba kile alichokiomba kwamba kiwe ni wakfu. Dua ya ngapi ile? Ya tatu. Anamuomba Mwenyezi Mungu, anamwambia wa inni uidhuha, hakika mimi uidhuha bika, ninamlinda kwako wewe Allah tabaraka wa taala, wa dhurriyataha, na uzazi wake na kizazi chake, mina shaitani rajim, kutokana na shaitani mwenye kulaaniwa. Kama hivi tunapokwenda kufanya dua, watu wanalindwa na nani? Na Allah tabaraka wa taala. Kwa mara ya tatu anamueleza wa inni uidhuha, na mimi ninamlinda mwana wangu huyu
ninamwekea ulinzi kwako wewe wa dhurriyataha, na kizazi chake, mina shaitani rajim, kutokana na shaitani mwenye kulaaniwa. Fatakabbalaha, Mwenyezi Mungu akamkubalia rabbuha biqabulin hasanin, kwa nini? Kwa kukubaliwa kuliko kuzuri. Wa ambataha nabatan hasana, na Allah subhanahu wa ta'ala akamkuza malezi yaliyokuwa mazuri. Maryam alikuwa anakuwa kwa siku moja sawa sawa na mkuaji wa mwaka mzima. Yani wewe mwenyekiti, yule mtoto wako wa kwanza alivyokusumbua, sasa alipokuwa mwaka mzima, Maryam ni siku moja. Tutakomea hapa kwa leo, alafu tutaangalia namna gani kilichokuja kufanyika mpaka aje dua hii, aje azaliwe Isa. Shekhe, tukomee hapa leo. Mashaallah. Dakika zimekwenda, yote ni mazuri, lakini tumeyaeleza kwa muktasari. Wewe utawauliza watu, mwenyekiti, mimi naika maiki chini, uwaulize wameelewa dua ya bibi yake Isa aliomba mara ngapi? Mara 3. Kwa hiyo na wao sio kuomba mara moja alafu na kukata tamaa. Siku ziko 7 katika wiki, ndio dua ikawekwa siku 7 kwa maana maalumu, na sisi tunafanya hivyo kwa kuwaiga wakubwa waliyetangulia. Wa ilahina, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.